Chukuma na kane yuko chukubai, chida kana kapuchumai, ara kachukubot nana yechikua na ai, ara kachukubu chikina yukubuana. Shu mana kana yukubu niki anaka yuko nana ye, ara kachukubu chine anaka chikionaku, anaka chukubu chii. Listen to your world, listen to your surroundings. It speaks. Listen. Be still. Be centered. Kuba na kanaye. Ere kioro kubai. Chine naye. Chokubashi. Much love.